Jeshi la Urusi limedai kuwa leo lilishambulia kwa makombora na mabomu kwa kupiga mifumo ya ulinzi ya ndege nchini Ukraini jana usiku katika shambulio jipya la kombora na ndege zisizo na rubani ambalo Kiev ilisema halikusababisha hasara yoyote. Jana usiku, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake, vikosi vya anga vya Urusi vilifanya mgomo wa kikundi kwa kutumia usahihi wa hali ya juu, silaha za masafa marefu kutoka angani kwenye mifumo ya ulinzi wa anga ya adui inayofunika miundombinu muhimu ya kijeshi. Wizara ilisisitiza kwamba mgomo huo umefikia malengo yake yote. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraine viligundua zaidi ya makombora 30 ya Urusi na ndege zisizo na rubani katika shambulio la sita la anga la Moscow katika siku ya sita huko Kiev, maafisa wa eneo hilo walisema Ijumaa. Usiku wa leo, adui walitumia makombora 15 na ndege 18 za Shahed za Iran ambazo zote ziliharibiwa na watetezi wetu, jeshi la Ukraine lilidai katika taarifa iliyotolewa kupitia Facebook. Mwanaume mwenye umri wa miaka 68 na mtoto wa miaka 11 walijeruhiwa katika shambulio hilo, huku nyumba za kibinafsi, majengo na magari yakipata uharibifu kutokana na vifusi vilivyoanguka, kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine. Aidha, maafisa wa Urusi wamesema kuwa wamezuia mashambulizi mengi ya ndege zisizo na rubani katika maeneo ya mpakani wa Belgorod na Kursk mapema Ijumaa asubuhi. Taarifa yao ilisema, usiku wa leo ndege kadhaa zisizo na rubani za Ukraine zilidunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga karibu na Kursk, makombora kutoka katika moja ya mashambulizi yaliyoua wanawake wawili na kujeruhi raia wengine wawili katika shambulio hilo. Mamlaka ya Urusi hapo awali ilidai kuwa vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi kadhaa huko Belgorod na kusababisha watu 10 kujeruhiwa. Belgorod ilikuwa eneo la wiki iliyopita la uvamizi wa kuvutia kwa wapiganaji wa Ukraine wenye silaha kali ambao ulizua maswali mengi juu ya uimara wa ulinzi wa mpaka wa Urusi.